السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hapa ndio Muzdalifa. Hapa ndio Muzdalifa. Kwa mwaka huu panaonekana kuelemewa kweli kweli, kwa sababu watu ni wengi kweli kweli, na si kawaida barabara za Saudi Arabia kwa jinsi zilivyojengwa nyingi, hasa hasa katika maeneo haya matukufu, zikaa zina foleni kwa namna hii. Lakini foleni pia ni kubwa kweli kweli, na watu ni wengi kweli kweli. Watu jana kutwa nzima walikuwa katika kisimamo cha Arafa, lakini mwongozo unamtaka hujaji baada ya swala ya au jua likishazama, mwongozo unamtaka hujaji aweze kutoka katika kisimamo cha Arafa na anze kuja katika maeneo haya ya Muzdalifa. Muda wote atakaofika, atachotakiwa kufanya hapa akifika ni kuswali swala ya al-Isha na al-Maghrib, ambayo hakuiswali kule Arafa, na ataswali kwa kuzikusanya kwa pamoja, kwa sababu kule Arafa hujaji aliswali swala ya dhuhuri na alasiri kwa wakati mmoja. Hapa akifika hujaji anatakiwa kuswali swala ya al-Isha na swala ya al-Isha na maghribi, ambayo kule katika viwanja vya Arafa hakuiswali. Akisha swali swala ya al-Isha na maghribi kwa kukusanya na kwa kupunguza, atatakiwa kufanya adhkari mbalimbali na kuleta talbia. Lakini hata hivyo, anatakiwa pia alale na kupumzika kama mahujaji hawa walivyolala. Hivi sasa ni saa 7 usiku, na baadhi ya mahujaji washaanza kutoka tayari, na kuna mabasi kama yale kule yameshaanza kuwatoa mahujaji maeneo haya na kuwapeleka Muzdalifa, na kuwapeleka Jamarati, kwenda kwa ajili ya kwenda kutupa vile vijiwe 7. Na kisha baada ya hapo, kwa kuwa Jamarat na Mina ipo karibu, mahujaji watarejea Mina kwenye yale mahema yale ambayo walianzia awali. Hapa mahujaji mkini kule ni kundi kubwa, wapo wanatoka walillahi alhamdu, na wao kuelekea kuyatafuta mabasi. Kuna hikma kubwa sana tena sana ya kufanyika kwa jambo hili, kwa sababu ukiangalia kule Mina kuna mahema, lakini hawa wizara inayosimamia mambo ya haji na umra wanafanya kama alivyofanya Mtume. Ibada hii ya haji wanaifanya kama alivyofanya Mtume. Kwa hiyo Mtume alipofika katika viwanja hivi vya Muzdalifa hakuweka hema, na wala masahaba wake hawakufanya hivyo. Na hivyo hivyo ufalme wa Saudi Arabia chini ya wizara ya haji na umra hawataki kuweka mahema eneo hili. Mahujaji wanakuja na kijimswala, na wengine kama hivi hatuna hata mswala, tuna ihramu yako unaitandika hapo. Ni lazima tu utalala, kwa sababu kule Arafa kutwa nzima umeitumia kumwomba Allah na kufanya ibada mbalimbali. Kwa hiyo ukifika hapa, hakuna ambao wanavumilia na kukaa tu hivi hivi, lakini haiwezekani. Ni lazima tu utajiegesha na utalala, kwa sababu ya uchovu wa hapa na pale. Na ukilala, alhamdulillah, unapata usingizi mzito mzito mzuri sana, japokuwa ulikuwa umelala chini na kwenye vumbi. Alhamdulillah, Allahu Akbar, walillahi alhamd, labbaik Allahumma labbaik, la sharika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk, la sharika laka. Maeneo haya ulinzi uko imara kwelikweli, helikopta zinapita mara kwa mara juu kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mahujaji uko vizuri kabisa, na mambo mengine yanaenda vizuri. Na hizo helikopta zinazopita juu zinatoa hata maelekezo kwa maaskari ambao wako doria, kwamba
sehemu fulani tunaona kuna hivi, sehemu fulani tunaona kuna hivi, sehemu fulani kuna foleni sana, na sehemu fulani barabara iko nyeupe, kwa hiyo fungueni sehemu fulani ili mahujaji wapite hapo waelekee sehemu fulani. Kwa hiyo kama kuna nchi ambayo inaweza kuamudu mamilioni ya watu tena kwa wakati mmoja, ndani ya sekunde moja wanatakiwa kuwepo sehemu moja na kawaamudu, na wakawaamudu watu wote, mamilioni ya watu wote tena kutoka katika mataifa mbalimbali, basi ni watu ambao wanasimamia kitengo hiki cha haji na umra, hakika wanayaamudu mamilioni ya watu tena kwa wakati mmoja na bila ya kuwa na sintofahamu yoyote na wala vitishio vyovyote vya amani. Kinachobakia tu ni kwamba mabasi yanachelewa kukufikia, lakini alhamdulillah yatakufikia na utapanda basi na kuelekea sehemu nyingine. Hapa ni Muzdalifa, hapa ni Muzdalifa, na hivi sasa ni saa 7 usiku, mahujaji bado wamepumzika. Allah atakabali ibada ya mahujaji wote hawa, na wakani pia ajalie nyinyi ambao mnatazama video hii, Allah awape taufiki na thabati ya kuweza kuja kutekeleza ibada ya haji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.